Dribble Sports tisha sana mtazamaji. Bila shaka uko salama kabisa. Jambo kubwa zaidi, usiishie kutazama, bali kumbuka kusubscribe, kushare kwa marafiki, lakini pia tupia komenti yako. Tisha sana. Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera ni Brian James. Kushoto kwangu ni mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, na hapa kubwa zaidi ni mambo ya kimichezo tu. Mzee wa data, mimi na imani uko salama na tisha sana. Hakika, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, naamini nawe uko vizuri, na ndio maana unatamba kwamba tisha sana. Sasa mzee wa data, leo nataka tutishe kwa upande wa wananchi Yanga, ambao mechi ya mwisho ya ligi iliwafanya wakafikisha alama 10 wakicheza dhidi ya KMC katika uwanja wao nyumbani pale KMC Complex, ambapo walishinda goli 4-1. Naam, mara baada ya matokeo hayo, mzee wa data, Yanga inawapa nguvu gani kuelekea mechi ya ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi, lakini pia ukilinganisha na matokeo ya wapinzani wao kwenye ligi zao ambao wanacheza kwenye lile kundi? Je, una lipi la kuzungumza? Small details, mzee wa data. Tisha sana katika hili. Umetisha sana kwenye swali lako. Kwanza kwa kukumbuka tu, Yanga kwa kwenye kundi B, wapinzani wake kwenye kundi lao ni wa kipekee sana. Kwamba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua makundi msimu huu, kundi ambalo timu zake zinatoka katika miongoni mwa ligi 5 bora barani Afrika tu. Kwa maana ipi? Wapo na Al Ahly ya Misri, inatoka katika ligi kuu namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa viwango vya CAF, na ndio klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Lakini katika kundi ambalo wapo Farabat, wao wanatoka katika ligi kuu ya Morocco, ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika. Lakini wapinzani wao wengine ni JS Kabylie, wao wanatoka katika ligi kuu ya Algeria, ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Halafu unawapata mabingwa ligi kuu Tanzania bara Yanga, ambao wao watoka katika ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Hizi ni kwa vigezo vya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, CAF. Kwa mashirikisho mengine kama shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, Chris, unakuta ligi kuu Tanzania bara inashika mpaka nafasi ya 4. Kwa hiyo ni kundi ambalo lina ushindani sana. Lakini kwa upekee kwa swali lako, kitendo cha Yanga kushinda 4-1 dhidi ya KMC kwenye uwanja KMC Complex ya Mwalimu Masio Maximo, kwanza kuna kitu wamepata kwenye mechi ile. Mechi ile licha ya kwamba Yanga wameshinda 4-1, hawakushinda kiwepesi hata kidogo. Yanga chini ya Mwalimu Pedro Gonçalves kuingia kwao kwenye mchezo, matarajio ni kwamba wawe dominant, wamiliki zaidi mpira, wacheze zaidi katika eneo la pili la uwanja, washambulie zaidi, wafunge mabao mengi zaidi. Na hasa ukikumbuka mechi ya mwisho kwa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita 24-25, Yanga walishinda 6-1. Lakini kwenye mechi hii Masio Maximo na kikosi chake wakianza kwa mfumo wa baada golikipa, walikuwa na walinzi 3 wakati, alafu wana viungo 5 wanaoshambuliaji 2. Hawa 3 hapa nazungumzia Nixon Mosha, nazungumzia Salumu Stopa, ni miongoni mwa wale walinzi 3, lakini pamoja na Ibrahim Nindi. Kwenye viungo 5 ambao ndani yake unapata ma wing backs, unazungumzia Samson Mwaituka, unazungumzia uwanjani kuwepo kwa Kenny Ali Mwambungu, unazungumzia Kevin Tondi, wote katika ile eneo la kati, ambapo kwa ujumla wake walikuwa 5 pamoja na Rashid Chambo akiwa ndo wing back upande mmoja, upande mwingine akiwepo Mwaituka. Lakini kwenye kushambulia, wale washambuliaji 2 unamkuta nani? Kuna kijana Juma Sagwe under 17, huyu alikuwa na Darweshi Saliboko. Kwenye kucheza kwao, hii idadi yote unaona hii, kwa kiasi kikubwa walikuwa katika kazi ya kuzuia. Matokeo yake Yanga ambao kwenye kwanza kwao walianza na mshambuliaji mmoja, Prince Pomelo Dube, kwa mfumo wa baada golikipa, kwa na walinzi 4, viungo 2 wa ukabaji, viungo 3 wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwenye makaratasi ikionekana vile vile kama 4-4-2 kwa sababu ya Dube na Pakomo akionekana kama ndo wanakwenda kule 2 juu. Lakini kwenye kucheza walijikuta kwa kiasi kikubwa wako juu katika nusu ya pili ya uwanja, yani Dube, Peodo Pakomo Zuzwa, kina Ofen Chikola kama kiungo ushambuliaji katika mfumo wao kwenye kucheza. Wote walijikuta pale juu, katikati kulikopo na nani? Na Zuka Buya. Pamoja na idadi kubwa kwenye kushambulia, walijikuta wana wakati mgumu kwa sababu KMC walikuwa na wachezaji wengi. Yanga walishambulia sana mpaka mapumziko, wapiga mashuti 8. Kwenye mashuti 8 waliopiga Yanga, 4 on target, wakawa wamefunga bao moja lililofungwa na Maxim Pia Nzengeli dakika ya 36. Lakini KMC wakiwa wanazuia zaidi, uwezi amini, mpaka mapumziko wamepiga mashuti 4, 3 on target. Haya 3 on target yalikuwa vipi? Ni pamoja na 2 ya dakika 42.
mpira wa free kick uliopigwa na Rashid Chambo uliporudi baada ya kuchezwa na kipa Djigui Diarra akaenda kumalizia Darwish Saliboko. Kwa hiyo double shots on target katika dakika 42, alafu kuna shuti lingine walikuwa wamepiga mapema, jumla ikawa mashuti 3. Kipindi cha pili mwalimu Gonsalves akatumia uzoefu wake, ujanja wake katika kuwazidi mbinu sasa KMC. Alibadilisha wachezaji kadhaa wakaingia, wakiwemo Andy Bobo Boyeli aliingia Celestine Ekwa aliingia, dogo Shekan Ibrahim, kwa kiasi kikubwa wakaifanya Yanga changamke zaidi. Matokeo yake ni nini? Yanga ndipo akafunga mabao mengine 3 katika kipindi cha pili. Sasa nimehitaja sana mechi hii kwa sababu imeonyesha namna ambavyo wapinzani wake kwenye michuano ya CAF baadhi ya mechi ucheza hivi, kwamba wanaweza kukuachia wewe utawale mpira alafu usipate nafasi ya kwenda kufunga. Ukifanya mchezo unaingia kwenye mfumo wa kupiga mwingi sana, soka sambusa, soka biriani, funga na wewe. Sasa manake Yanga pale wamepata kitu. Sasa kuelekea mechi hizi za kwenye hatua ya makundi, ndio mwenendo wa wapinzani wao kwa swali lako, Al Ahly hawa siku zote wao wanaenda vizuri, wanaenda vibaya kwenye ligi yao. Kwenye ligi ya mabingwa wao wanabadilika kwa sababu michuano hii wao ni kama ya kwao vile. Yaani hawaridhiki hata kidogo wasipotoa ubingwa. Hadi makocha wao wanabadilisha. Ndio maana wao ni title yani wana rekodi ya kutoa ubingwa ligi ya mabingwa mara 12. Timu inayofuatia kama TP Mazembe mara 5, timu kama Zamalek wako umo, lakini Esperance de Tunis mara 4. Wapo kwenye likundi, kwenye ligi yao. Tunapozungumza hapa Al Ahly wamecheza mechi 12, Chris. Katika mechi 12 wana pointi 23, wanashika nafasi ya pili. Kwa ni performance ya around 64%. Mwenendo wao kwenye ligi unashawishi kwamba kama kile wanachokionyesha kwenye ligi wakihamishie kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, timu zinapata matumaini wapinzani wake Yanga, JS Kabylie, FAR Rabat kwamba wanaweza kukota point. Kwa sababu gani? Performance yao sio ya kutisha. Si mnanielewa vizuri? Mechi 2 za mwisho katika ligi kuu kule Misri kwenye ligi yao zote wamepata sare. Katika mechi 12 kuwa na pointi 23 badala ya 36, ndio hiyo performance ya 64. Yote 10. Unajua kwenye ligi yao kuna timu 21. 7 za juu zitaenda kucheza playoff ili kumpata bingwa. 14 za chini zinakwenda kutafuta za kuteremka daraja. Sasa katika msimu uliopita wakati wanacheza kwenye hii main kwa ajili ya kutafuta timu za kwenda playoff, timu zilikuwa 18. Mechi walicheza 17 kabla ya kupata timu zile za juu za kwenda kucheza kwenye playoff. Al Ahly walikuwa mechi 17, waliruhusu mabao 9 tu katika mechi 17. Leo hii tunapozungumza mechi walizocheza 12 washaruhusu mabao 13. Sio, unaelewa vizuri? Kwa maana kwamba wanaruhusu sana mabao. Kina Yasa Ibrahim kama beki pale wakati, akina Yasin Marei beki wakati, kwa ujumla wake na golikipa Mohamed El Shenawi, mechi hizo walizocheza 12 wameruhusu mabao 13. Yaani bao moja zaidi ya idadi ya mechi. Hii inapa matumaini kidogo. Lakini ikija kwenye masuala ya mtoano kwenye ligi ya mabingwa huwa wanabadilika, lazima tukumbuke. Kwa mfano juzi tu wamewafunga watani zao wa jadi Zamalek mabao 2-0 katika mechi ya fainali ya Egyptian Super Cup, taji lile la kuwakutanisha mabingwa wa ligi kuu na mabingwa wa FA yao. Kwa hiyo hawa ndo hali yao mwenendo. Lakini ukienda Algeria, JS Kabylie mwendo wao nao ni wa kusuasua, kwa sababu katika ligi yao mpaka sasa wao wana pointi 15 tu katika mechi 9 walizocheza. Ni kwa sababu wameshinda mechi 4, wametoa sare mechi 3, wamefungwa mechi 2. Na kwenye mabao wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 8. Yaani katika mechi 9 wameruhusu 8. Mechi ya mwisho kwenye ligi juzi wamecheza na CS Constantine, wamefungwa bao 1-0. Lakini kuna FAR Rabat wao katika ligi kuu ya Morocco mwenendo wao sio mbaya sana, lakini hautishiki hivyo, ingawa kwenye mabao wako vizuri. Wamefunga mabao 14, wameruhusu bao 1 tu. Kwa hiyo wana ukuta imara sana. Mechi ya mwisho juzi nao wameshikiliwa kwa suluhu na Maghreb Fez. Kwa hiyo unaweza kaona matokeo ya wapinzani wao kulinganisha na wao. Kwa mfano hawa FAR Rabat performance yao ni around, yani sio kama Yanga kwa sababu performance yao ni 83%. Kwa hiyo ukiangalia nani anafanya nini kwa ligi yake, Yanga unaonekana kwa vizuri zaidi. JS Kabylie performance yao 56%. FAR Rabat performance yao 75%. Yanga performance yao 83%. Ila hawa JS Kabylie ambao ni miongoni mwa timu watakazocheza nao Yanga mwezi huu wa 11, maana watacheza na FAR Rabat, mechi ya pili watacheza na JS Kabylie ya mwalimu Santos Alexander ambaye anajuana vizuri na mwalimu wa Yanga
kwa maana ya Mreno mwenzake huyu Pedro Gonçalves. Mule JS Kabylie wachezaji wao nyota mpaka sasa ni Budebuz, ni pamoja na Mahius mwenye mabao 3. Budebuz. Yeah. Maana unawakumbuka wachezaji wote? Kwa JS Kabylie, unajua unapojua wapinzani wa timu zenu kwenye ligi yenu kwenye makundi, ni wajibu na wewe pia chukua hii. Lazima ujue wapinzani wana wachezaji gani, ili mwisho wa siku utoe ushauri sahihi. Tunapoongea kwenye majukwaa haya kama Dribble Sports, tisha sana. Unatisha vipi kama wajui wapinzani wa timu zinazowakilisha nchi yenu katika michuano ya ligi ya mabingwa? JS Kabylie kwa mfano, michuano wacheza dhidi ya CS Constantine na kufungwa 1-0. Tena Yanga kuna vitu vya kuchukua kwenye michi, kwa sababu CS Constantine dakika 43 beki wao Osama Meda alionyeshwa kadi nyekundu, Doxo denying an obvious goal scoring opportunity ya mpinzani, kwa sababu kuna mchezaji Akhrib wa JS Kabylie namba 11 alikuwa anaenda kuadhuru, akamfanyia madhambi akiwa wa mwisho, akapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo kuanzia dakika 43 mpaka mwisho wa mchezo JS Kabylie walicheza dhidi ya Constantine yenye wachezaji pungufu, lakini kwenye dakika ya 60 kipindi cha pili wakafungwa bao ambalo lilifungwa na Nasim na lilidumu mpaka mwisho wa mchezo. JS Kabylie hiyo ndio nataka kusema wachezaji wao. Na wakumbuka na nitakusajia. Sawa. Golikipa wao Hadid Mohamed. Waliocheza ni pamoja na kuna mtu anaitwa Nashet. Ndio. Kuna mtu anaitwa Madani. Sawa? Nakuelewa hapo. Kuna mtu anaitwa Bergam. Endelea mzee. Kuna mtu anaitwa Belaid. Kuna mtu anaitwa Bujema. Ndio. Kuna mtu anaitwa Budebuz. Kuna mtu anaitwa Ayman Mahius, lakini kuna Babakar Sa. Lakini kuna Akhrib Lahlu. Hawa ni miongoni mwa wachezaji wao ambao mwisho wa siku ndio ambao walishikwa katika mechi hii dhidi ya CS Constantine na kufungwa bao 1-0. Kwa hiyo Yanga wana kitu cha kuchukua. Kwa swali lako, mwenendo wao wapinzani wa Yanga kwenye ligi zao sio wa kutisha kihivyo. Kwa hiyo Yanga wao kwenye ligi yao wana mwenendo mzuri zaidi, lakini msisitizo, mwenendo kwenye ligi unaweza usiwe na athari za moja kwa moja. Mawili amefunga Babakar Sa. Mahius amefunga mabao 3. Lakini Budebuz kafunga mabao 2. Kwa wachezaji watatu ana goli 7. Sawa, Babakar Sa namba 25 mgongoni. Mahius namba 18 mgongoni. Huyu Budebuz ndio nahodha nambari 10 mgongoni. Na wajua unanitolea macho. Hatari sana ni Akhrib Lahlu namba 11 mgongoni. Nadhani kuna siku tutakuja kuwachambua athari za mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa ujumla tu walishikiliwa, walipigwa bao 1-0 na timu iliyokuwa pungufu. Nadhani nimejibu swali lako kwamba Yanga kwa walichokipata dhidi ya KMC kinawapa picha gani kuelekea ligi ya mabingwa na kwa kuzingatia mwenendo wa wapinzani wao kwenye ligi zao. Na hisi nimejibu. Umejibu vizuri kabisa. Asante sana. Shukrani jazilan. Yes, mtazamaji wa Dribble Sports, bila shaka umesikia majina ambayo ameyataja hapa mzee wa data. Kuna kina Belaid, lakini pia kuna Babakar Sa. Huyu namkumbuka sababu alikuwa Simba. Lakini kuna mwingine alisema Bunani sijui mzee wa data. Hebu njoo kwanza ututajie. Umesema nani na nani? Ama siara tushaagana shehe. Hiyo sasa nitajia wachezaji hao. Mahius umemkumbuka najua. Kama umemsahau ndiye aliwafunga Yanga wakati anachezea USM Alger katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika 2022 kwa Mkapa. Yanga inafungwa 2-1. Bao moja alifunga huyu Ayman Mahius. Ndio nyota wao kwenye ligi ya mabao 3. Yupo JS Kabylie. Lakini wengine umejitahidi kukumbuka. Babakar Sa unamuonea kumbuka. Lakini wengine ni goalkeeper Mohamed Hadid. Lakini kuna Hamid. Lakini kuna Mergham. Lakini kuna Neshat. Lakini kuna Akhrib Lahlu. Lakini vile vile kuna Bujema, Budebuz, Belaid. Wanatosha bwana. Sawa mzee data. Bwana, kama ulivyomsikia mzee data ametisha sana kutoka Dribble Sports. Kama nilivyokuambia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Mimi ni Christopher Beda na nyuma ya kamera alikuwa James Bryan. Uwe na wakati mwema. Bye bye.